Halo, karibu katika sehemu ya pili ambapo tunaendelea na simu yetu. Kitu nilichokigundua ni kwamba hii hapa natakiwa niishushe ili hivi vyote viwe juu kabisa, yani juu ya hii plane namna hiyo. So, yeah, na hii bakuli. Okay, so hapa nina switch kwenda katika engine cycles and then natumia GPU. And then hapa hivi naenda katika render view, lakini nakwenda kutumia world material, yani HDRI. So nakwenda kubadilisha hapa katika shader editor, alafu hapa naenda katika world, and then hapa niki control and T naweza nikapata hizi node, and then nafungua hii node ili niweze kupata HDRI image. I hope ninakwenda kutumia hii hapa empty warehouse ambapo zote hizi nimedownload kutoka Heaven HDRI. Nimeweza kudownload kwa Africa kabisa, so open and then nitakuwa na scene kama hiyo, lakini kule nyuma ninataka kuwe kuna transparent. Kwa hiyo katika glass huaga tukisema transparent katika background, kwa maana ya background isionekane, yani iwe ina impact ndani ya scene lakini isionekane, huwa tunaweka vile vile transparent katika glass hapa. So nita click transparent on glasses. Okay, and then narudi huku katika object material, and then ninachukua kikombe naenda kurekebisha material glass. Ndani ya blender material glass unaweza ukaya set kwa kutumia hapa transmission. Ukiweka hapa all the way to 1, basi kikombe au kitu chochote kitabadilika kuwa glass. Lakini sasa ikionekana vizuri kwa sababu ya hii hapa roughness na yetu ki drop iwe kwa mfano 0, maana yake tunapata tuna achieve ile glass material kabisa namna hii. Lakini tazama kwamba sasa hivi kuna namna fulani yanaonekana vibaya ndani yake. Ukiona kwamba unapata hayaonekani vizuri, basi nenda katika edit mode and then sema shift and n kwa ajili ya recalculate normals. Kwa hiyo nitaenda recalculate normal katika object hizi zote, so shift and n hata isupu nitachagua yote, shift and n katika edit mode, shift and n, shift and n, nadhani ileta impact mpaka huko, so shift and n, yeah, ili viwe vizuri. Na hii t yenyewe pia naenda kuwekea material vile vile ya glass. So cha kwanza ninakwenda okay huko kwenye transmission, naenda all the way to 1, alafu roughness naenda ku drop iwe labda point 0.01 namna hiyo, and then ninakwenda kubadilisha rangi yake iwe ni ya kichai chai fulani hivi, and then bakuli limesha set. Kwa hiyo hii supu pia ninakwenda kuipa material fulani ya supu namna hiyo, and transmission na yeye naweka all the way to 1, lakini roughness naika 0.073 inatosha, probably too much, labda 0.2 na mna hiyo, sitaki iwe kama glass, yani iwe mipesi. Okay, so hapa hivi nataka iwe na rangi fulani njano kama hiyo inatosha. And kingine ni kwamba hii meza hapa hivi nataka iwe ina rangi fulani ya ina weusi, lakini vile vile roughness naipunguza ili iwe ina shine through kama namna hiyo, yani kuna kama vile kioo, kama ulivyoona kwenye hii hapa image kuna ile reflection iko chini, kwa hiyo na yeye anataka, kwa roughness naishusha namna hiyo, na hapa hivi naenda ku shusha hii rangi iwe chini, sio too much lakini ya something like that. So yeah, hii huko background naenda kuweka hiyo ya rangi ya kijani namna hii, and tunda naenda kuweka iwe ina rangi fulani. Okay, tunda inaweza kuwa jekundu, so I prefer red. Alafu na penye nitapenda iwe ina translucence, oh no, subsurface scattering, naenda kuongeza kidogo, na rangi yake nitapenda iwe ya kijani, ya subsurface scattering. So au nitaziswap kwa maana ya hii ya juu alafu kuchini ndio tutakuwa na nyekundu. So ene tunda liwe la kijani. So nitaenda kuongeza hii SSS hapa katika point kadhaa namna hiyo, itatosha kabla tu hapa liwe tunda la rangi ya kijani hii hapa ili likutamanishe. And haya majani yake na yeye anaenda kuwa ya kijani fulani hivi ambacho kinakaribia yani yellowish fulani, kijani lakini yellowish fulani hivi, ambayo kuashiria kwamba ilikuwa kijani limeiva,
so like that, and then enda kuongezea SSS na penyewe kidogo, maybe point here, and then ESSS nitaweka hiyo ya kijani zeni hiyo, and naweza nikaongezea na translucence kidogo kwenye majani, which is not necessary, itakuwa ni too much overkilling to computer, lakini hichi chote nilichokifanya hapa kinatosha. Lakini bado naona rangi ya chai si ifurahi sana. Okay, muonekano haukuwa unanimpress sana wa ile glass material ambayo nilikuwa nautumia awali. So nilichofanya ni kwamba glass material nimeibadilisha kidogo katika shader, badala ya kutumia ile principled node nimeifuta ile pale ambapo nili add mix shader, alafu nika add glass pamoja na transparent, zote nikazi connect hapa hivi katika node hii hapa. Yani okay, kwa kuonyesha tu nilichokifanya ni shift A, nika add shader and then mix shader hii hapa, and then nika add shader, nika add glass pamoja na transparent, ambayo ni transparent hii hapa, na yenyewe ni type shader, inapatikana hapa kwenye transparent, yeah, and then nikazi connect hapa na hapa, and then nikachukua nikaenda shift A, nikaja kwenye input, nikaja kwenye hapa kwenye light path, ninataka nichukue is shadow lay na is diffuser lay, so shift A, alafu na add converter math, and then hizi hapa pale kuna operation ya add kwa maana ya kujumlisha, na jumlisha is shadow lay, jumlisha diffuse hapa hivi, and then hizi zote ninazi connect hapa kwenye factor, kwa sababu sitaki factor tuitumie hii hapa, so nataka tutumie factor inayotokana na hii hapa, and then hii hapa mix shader nikai plug hapa kwenye output, ambapo ndio inanipa material ya glass ambayo ndio ninaipenda, ambayo ndio hii hapa by the way. So yeah, hicho ndio kitu ambacho tunaenda nacho. Lakini kingine nimebadilisha hata hiyo HDRI ambayo nilikuwa natumia mwanzoni. So sasa hivi nimechukua hii hapa ya inaitwa abandoned wherever, inapatikana kwenye Herven huko. So ukienda utakuta, nikaichukua hapa kwa ajili ya kuleta feel nyingine. Lakini nikai boost na light ya kawaida ambayo ni sunlight hii hapo. So nienda shift A and then light, sunlight hii hapo, nikaweka intensity ya strength ya 3. And then nika disable ya pa cast shadow, kwa hiyo haitengenezi shadow aina yoyote. So yeah, tayari ndani yake nina glass ile ambayo nzuri inaitaka. So kuna his kama vile kuna miingiliano ya kioo pamoja na chai ambapo haipo vizuri. By the way, ukitaka ufix hiyo, nenda katika edit mode and then S shift and Z, alafu scale kidogo sana, yani kidogo sana, kama vile ingie ndani vya kikombe hiyo chai kidogo sana, yani scale up. And then yeah, mwisho siku itaonekana vizuri kama chai namna hiyo. Na yeah, ukirudi katika hapa material unaweza ukafanya chochote sasa ambacho unataka ukifanye katika hiyo chai yako. Kumbuka material mengi ya maji, pure maji, waga yana index of refraction ya 1.3333. So sijui kuhusiana na chai, hapa nimeweka tu hiyo hiyo ya maji, ndio maana inaonekana hivyo. So sijui kuhusiana na chai, ukienda Google, ukitaka upate realistic kabisa, ukienda Google afu uka search, unaweza kupata hiyo index of refraction ya chai, ukaweka hapa. Hapa hivi ninapenda hili tunda, nadhani itakuwa lina feel nzuri kama itakuwa linaonekana tu ni jekundu. So ninarudi kwamba bora lionekane nyekundu flani, ile nyekundu kama ya damu ya mzee hivi, and hapa hivi nitaweka pawe pa kijani flani, I mean sorry, hapa pekundu, and then hapa kwenye SSS nitafanya pawe pa kijani flani namna hiyo. So yeah, and yeah, hayo ndio mabadiliko niliyofanya, lakini labda hata isupu nitaenda ku scale up kidogo sana, so namna hiyo. And then yeah, nikirudi kwenye kamera baada ya kuichagua, nataka tutengeneze focal point iwepo kwenye hiki kombe hichi hapa. So nachotaka kufanya, nachagua kamera, tunakuja kwenye camera properties hapa, and then hapa chini kwenye depth of field naenda ku turn on depth of field, alafu haka kakaram inaenda kuchagua ile kikombe au chai ya ndani yake hiyo, ili focus hapo kwenye hicho kikombe hapo, ndio kwa kuna focus object ya chai. And then huku chini kwenye f-stop naweza nikazirudisha chini kabisa, ili kule nyuma nitengeneze ile black kama unavyoiona. So naweza nikawa naenda up kupunguza, yani nikiwa naenda juu unaona inazidi kukatika, lakini nikienda all the way mpaka 0.1 unaweza kuona kwamba
focus ipo kwenye kikombe tu hichi hapa na penye nimepoteza kidogo, lakini kule nikawa vile focus haipo kabisa. So nitaenda up kidogo ili katunda kaonekane kidogo na namna hiyo, labda 0.3 inatosha kabisa, na hizi breads naweza nikaweka 3 and then probably hapo sio mbaya. So labda unaweza ukatweak rangi ya supu kama unataka. Katika render, ukija kwenye render settings hapo, kumbuka tunatumia cycles, unaweza ukaweka render samples nyingi uwezavyo, lakini kwa sasa hivi tuweke 128 hivyo hivyo, lakini denoising huwa inasaidia sana. Kwa kwenye denoising hapa kwenye render nita enable, itaweka on your denoising, control S save kazi yako. And then ikija chini kwenye output, kumbuka tuta render full HD tukiwa katika final render, lakini kwa sasa hivi tuliache hivyo hivyo. And then tuna render transparent, kwa kumbuka PNG pamoja na RGBA iwe on namna hiyo. And hapo mpaka hapo unaweza ukatest render. I like the feeling already, lakini nitakachoenda kufanya ni kwamba nitaongeza kidogo reflection hapa chini, and then hapa nitaweka sasa ile render katika 100%. Alafu samples nitakwenda starting to tumia denoising, kwa hiyo denoising nitai turn off, lakini render sample nitatumia nyingi. Kama mashine yako sio nzuri, bora utumie denoising. Kama mashine yako ina render fast, tumia samples ambayo ni kubwa, unaweza kuweka 1000, 2000, 3000, lakini kwangu mimi naenda 3000 nipate super realistic image. Alafu hapa kwenye performance naenda kuweka 256 kwa 256 kwa kuwa natumia GPU. Wewe unatumia CPU, iache kama ilivyo au weka ndogo zaidi ya hata ile iliyokuwepo, labda 16 kwa 16 itasaidia kuongeza muda wa kurenda upungue. So mpaka hapo nita render, and then tutakutana baada ya image imekwisha kumaliza kurenda. Okay, so imemaliza render, but samples of 3 kiukweli ni nyingi sana. Bora utumie at least 500 na denoiser iwepo. As you can see, bado kuna noise, pamoja na kwamba nimetumia samples of 3, lakini bado kuna noise na hapa kuna hizi nyeupe, lakini hatutajaribu kuzitoa ndani ya composting kwa sababu ndiko ambako tunakwenda kuelekea. So hapa hivi njoo kwenye hii hapa composting tab hapa juu, alafu sema use node, and then sema use node hapo. Control shift afuka click hii node, unaona kwamba ile background au picha hiyo edit inatokea namna hiyo. So nikiklik V inakuwa ndogo namna hiyo. So kitu cha kwanza hapa nitapenda kwanza niondoe kidogo hizi noise zipo kwa kutumia blur fast Gaussian. So shift A, alafu nitakwenda filter and then blur hapa, nitaibadilisha iwe fast Gaussian. Alafu nitasema x2 na y2, yani kwamba hivyo yani. Of course hizi hapa tuwezi tukaziondoa hizi kubwa kubwa hizi, lakini hizi zingine naona zimeenda super clean, imekuwa image super clean. Lakini hizi zilizotokea hapa na hapa, it is a problem unless tuweke denoising alafu turudie kurenda, kitu ambacho siende kukifanya. Okay, so hii hapa nitai hide tu, nitaiweka hapa kwa sababu ishafanya kazi yake. And then nina picha hapa ambayo nimeiandaa, hiyo inaenda kuwa kwenye background kule ambako kupo transparent, ambayo ni hii hapa hii. So nitaenda tukui drag na kui drop, nitaiweka hapa. So kwa kweli hapa ni background, itakaa huku juu, and then shift A, nitaenda kwenye color and then alpha over hii hapa, nitachukua hii background nitaiweka hapa, and then nitachukua hii hapa ambayo tumeimodify yenye blur, nitaiweka katika socket ya chini, and then control shift ni click ile viewer node inajiconnect hapo. Lakini as you can see kwamba kama vile tumeharibu, kwa sababu hii image hapa hii ni control shift na click inatokea yenyewe peke yake. Hii image iliyopo hapa ni ndogo compare na image tulionayo hapa. Hii hapa ni 1080p, alafu hii hapa sijui ni ngapi, ni almost robo yake kabla inaweza kawa. So naenda ku stretch, yani kwa maana ku scale. Nikisema shift A naweza nikaenda hapa kwenye distort, alafu nikaenda kwenye scale hapa hivi. Naenda kubadilisha kwa relative, faende kuwa render size, alafu naenda ku drop
hapa hivi kwenye socket. Yendele nikipangalia, unaweza kuona kwamba na hii imeenda kwenye 1080p, kwa maana imeenda kukopi ile render settings zilizopo, kwa hiyo imekuwa kubwa. So nikirudi kwenye image, unaweza kuona kwamba image yenyewe tayari imekuwa kubwa kwa maana huko. Yaani organize. Hii hapa naweza nikaidisconnect for now ya composing mpaka tumalize. So naenda kufanya ni kwamba mnachoweza kufanya ni kwamba naenda kuchukua hii blur node shift D, naenda kuiweka hapa, naenda kutengeneza copy yake, and then naenda kutengeneza blur nyuma kwa sababu hiyo background yetu ionekane pia na hiyo. Ila hapa ndipo naenda kutumia relative, and then naenda kusema katika y, and then 2 by 2 namna hiyo. Let's see. Probably, yeah, tosha, yeah, tosha, yeah, tosha, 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 ni kujaribu tu kufanya color grading. So hii background yenyewe nataka iwe ina greenish flani flani hivi. So shift A, naenda kwenye color, naenda kwenye RGB curves, and then green hapa, under green naenda kupush green iwe katika background kidogo ipop namna hiyo. And yeah, na yenyewe itaweza kubaki hapo. Alafu na hii foreground na yenyewe ninaenda actually foreground inaweza kawa ipo vizuri tu. Kwa hiyo hapa nikishazi connect hapa hivi naenda kusema shift A, color balance node hii hapa, naenda kupush hii hapa socket ya kwanza ambayo ni ya kwanza hii, naenda kupush katika blue. Okay, probably hivyo. And then hiyo kunaenda kupush katika yellow, kuleta ile cinematic feel hii hapo. And then probably hapa naweza nika push labda kwenye reddish kidogo namna hiyo. And then naenda kudecide hii hapa ni full factor ya 100%, lakini hapa naweza nikadecide kupunguza factor kwamba ika affect by let's say 45-40% maybe. Yeah, okay, click M na mute before and after. So let's go to 50 before and after. So after nadhani ni nzuri zaidi. So yeah, then nakuja kuiconnect hii node ya mwisho kabisa katika composite hapa kwenye image. And then ninarudi katika render hapa, naenda kusema image, and then I save my image. So captioning. Of course kulikuwa kuna render nyingine ambapo nilizifanya, lakini ya kwetu sisi ni hii hapa. So yeah, actually nakushukuru sana kwa kusikiliza tutorial hii mpaka kufikia muda huu. I hope una kitu kimoja, viwili, vitatu na kadhalika ambavyo umejifunza, vitakusaidia namna ya kutumia Blender na vitakusaidia katika kuwa more creative ndani unapokuwa unashughulika na Blender. So asante sana, mpaka next time. So bye.